Wasahu hapa na kusogezea habari kwa asubuhi ya leo. Habari ninayoanza nayo ni kutoka pale mkoani Morogoro ambapo Rais Samia aweka jiwe la msingi katika msikiti wa Gait. Morogoro. Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka jiwe la msingi la ujenzi wa msikiti wa Al-Gait uliopo eneo la Kilakala Flat mkoani Morogoro Novemba 25, 2024. Rais Samia akiongea na wananchi mara baada ya kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa msikiti huo, amewasisitiza Waislamu kujenga madrasa nyingi zaidi ili kuwapatia watoto mafunzo ya kiimani ambayo yatawawezesha kuwa na jamii zenye maadili. Msikiti huo unajengwa na taasisi ya Islamic Foundation na ujenzi wake utagharimu shilingi milioni 7 na utakuwa na uwezo wa kuchukua waumini 3,000 kwa wakati mmoja. Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA imesema imebaini kuwa wahusika wa biashara haramu ya dawa za kulevya hutumia mbinu za kupanga nyumba ambazo zimegeuzwa kuwa magala ya kuhifadhia dawa za kulevya, huku wao wakiishi katika maeneo mengine, ambapo imetoa rai kwa wamiliki wa nyumba kuwa makini wanapopangisha nyumba zao, kwani nyumba inayotumika kwa shughuli za dawa za kulevya inaweza ikataifishwa. Akiongea jijini Dar es Salaam Novemba 25, 2024, Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya DCEA, Aretas Limo, menukuliwa akisema hawa wauza dawa za kulevya baada ya kuona wanakamatwa sana, wanapanga nyumba nzima, wanaweka mlinzi pale, lakini wale wapangaji hawakai pale. Wanachokifanya wakishachukua dawa za kulevya kutoka nje ya nchi, wanakwenda wanazifungia ndani ya nyumba. Unakuta hata mlinzi wakati mwingine hajui kilichofungiwa ndani, wako wanaishi maeneo mengine. Kilimanjaro. Jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro linamshikilia mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo CHADEMA mkoa wa Kilimanjaro Gervas Mgonja kwa madai ya kutoa kauli za kuhamasisha wananchi kuvamia makazi ya wasimamizi wa uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 wa mkoa wa Kilimanjaro. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa Novemba 25 na kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Simon Maigwa, mtuhumiwa huyo amekamatwa baada ya kuonekana kwenye video mjongeo iliyosambaa katika mitandao ya kijamii akiwa anawahamasisha wananchi kufanya uhalifu Novemba 27, 2024. Maneno hayo ya kuhamasisha vurugu aliyatamka hadharani Novemba 24, 2024 na baada ya kutamka waliyasambaza katika mitandao ya kijamii, amesema kamanda Maigwa. Aidha, amesema mtuhumiwa anachukuliwa maelezo ili hatua zingine za kisheria ziweze kufuatwa. Arusha. Mtoto wa miaka 16 ambaye jina lake limehifadhiwa kutoka wilayani Monduli mkoa wa Arusha amenusurika kifo baada ya kufanyiwa ukatili wa kupigwa na kujeruhiwa sehemu mbalimbali za mwili wake. Mtoto huyo anadaiwa kuozeshwa na wazazi wake na kukatishwa masomo mwaka jana alipokuwa darasa la 6 katika shule moja eneo la Engaruka. Kwa mujibu wa taarifa, tukio hilo lilitokea Novemba 19, 2024. Mume wake alimfunga kamba kwenye mti na kumpiga kwa madai ya kukwepa majukumu ya ndoa likiwamo la kubeba ujauzito. Kwa upande wake, mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi kata ya Engaruka, Joseph Wilson, amesema kitendo hicho hakikubaliki na wanachukua hatua. Unaendelea kuitegea sikio Imbanasi Radio, kipindi hewani Amka na Imbanasi. Naendelea kukusogezea habari kwa asubuhi ya leo, na sasa na kusogezea habari za kimataifa. India. Mwanaume mmoja aitwaye Rohitash Kumar, aliyetangazwa na madaktari wa hospitali ya umma huko India kuwa amefariki dunia, ameamka katikati ya ibada ya mazishi muda mfupi kabla ya mwili wake kuchomwa moto. Kumar, mwenye umri wa miaka 25, ambaye amekuwa akisumbuliwa na matatizo ya kuzungumza na kusikia, alipata homa kali na kuhamishwa katika hospitali ya wilaya ya Rajkia Bihagwa
Dasketan katika jimbo la Rajasthan nchini India. Afisa wa hospitali hiyo ambaye hakutaka jina lake kutajwa amesema madaktari walitangaza kuwa Kumar alifariki muda mfupi baada ya kufikishwa hospitalini hapo akiwa na hali mbaya, ambapo baada ya kauli ya madaktari hao mwili wake ulipelekwa mochwari. Mwili wa Kumar ulichukuliwa na shirika la kijamii hadi eneo maalum la kuchoma maiti, lakini kabla ya ibada ya kuchoma maiti kuisha, mtu huyo alianza kupumua kwa kasi na kuzua taharuki miongoni mwa watu waliohudhuria ibada hiyo. Marekani imesema Israel na Lebanon zimekubaliana juu ya mapendekezo ya kusimamisha mapigano na kumaliza mzozo kati ya Israel na kundi la wanamgambo la Hezbollah. Shirika la habari la Axios limetoa taarifa hiyo likimnukuu afisa mwandamizi wa Marekani ambaye jina lake halikutajwa. Mtandao wa DW Kiswahili umeripoti kuwa serikali ya Israel imesema inaelekea kufikia makubaliano ya kusitisha vita na Hezbollah, japo kulikuwepo na masuala ambayo bado yanapaswa kushughulikiwa. Maafisa wa Lebanon, licha ya tamko la Israel, wameonyesha matumaini yaliyoambatana na kuchukua tahadhari, wakisema Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu sio mtu wa kuaminiwa. Na sasa na kusogezea habari za michezo na burudani. Singida Black Stars leo baada ya sare ya bao 2-2 dhidi ya Tabora United ugenini wametangaza kumsimamisha kazi kocha wao mkuu Patrick Ausims pamoja na msaidizi wake Dennis Kitambi. Sasa Singida itaongozwa na mkurugenzi wa ufundi Ramadhan Nswanzurino na msaidizi wake atakuwa Muibu Kanu. Singida wanafanya maamuzi hayo baada ya mechi zao tatu za ligi zilizopita kutoka sare ya 2 na kupoteza 1 dhidi ya Yanga, na wapo nafasi ya 4 kwa kuwa na alama 24 katika msimamo. Na hatimaye Man United. Kocha wa Manchester United, Ruben Amorim, mwenye umri wa miaka 39, ameanza rasmi kibarua chake katika ligi kuu ya England hapo jana akiwa na klabu yake ya Manchester United na kufanikiwa kupata alama 1 dhidi ya Ipswich Town katika dimba la Portman Road. Ruben Amorim alifanya mahojiano na Sky Sport baada ya michezo kuisha, ambapo alikiri ugumu wa mchezo na kusema, wachezaji wanaweza kuchanganyikiwa, lakini tusijaribu kuingiza mawazo mapya kuanzia hivi sasa na mpaka kufikia mwakani tutakuwa vizuri. Mashabiki wa Manchester United wamewakosoa baadhi ya nyota wa klabu hiyo wakikiri kuwa sio daraja la kucheza Manchester United. Nyota kama Joshua Zirkzee na wengine ambao licha ya kufunga bao pekee kwa timu yake, mashabiki wa klabu hiyo wanamnyoshea kidole kutokana na kiwango chake kushuka siku hadi siku. Hizi ni habari nilizokusogezea kwa asubuhi ya leo. Nikushukuru sana kwa wale ambao tumekuwa pamoja tangu pale nilipoanza kipindi hiki hadi muda huu hapa ninapotamatisha. Tayari nimekusogezea habari zilizopewa uzito kurasa za mbele na nyuma za magazeti ya siku ya leo, na hapa nimetoka kukusogezea habari kwa asubuhi ya leo. Nawatakia kila laheri Yanga kwenye mchezo wao hapo saa 10 wakikipiga na Al Hilal. Yanga, tunataka raha bwana. Baki na hii katika ulimwengu wa roho, maneno ni vitu. Jina langu ni Salome Mlai. Kwaheri kwa sasa. Bye bye.